Tulia, mami. Kongwe. Mwane man. Mwane. Onge nolo kukukiru la kwa nankino kwa uki. Amukichotai kangete. Kulingana na maza. Kukua boru kwa sikari kita active system, active service. Kukua boru, awa walikuwa maskari wenye wako kasi ni sai? Engasi tagetugul kigoito. Kwa kasi yoyote lazima ustavu. So, mimi wakati niliandikwa jeshi 1980. Kinga yaziri hino likipata mani ni boyonto ni jeshi? Ko, ki boyonto ni kipa wakua ngasi. Huyo alipea chukumu huyo. Ko, boyonto ni kipa harap, seke mwiki kimi tuwa 5K ya, kwa mwema mwema utake ya ngakine. Alikuwa 5K ya? Kwa mkwa, saa, niso ya programu. Sante sana. Thank you. Mwopi saa swa, kakikia. Mwana meja, kakute yuko hapa minaona. Kongo enja antuhu njonga ama? Wale wote wakubwa na wadogo. Cheche na kemenge chentugun. KBS. Chokabu kemenge. Grani sana, pole sana kwa kupotosa kichana. Weni. Mutia misinga mungo kovet kichana yan. Na bila shaka tatupa neno moja ambayo alisema na msemoja iku pale. Ebu simama. Ama mwagina ama boyo na kengenyu na rablanga. Ngatoba kuna rablanga. Tuneono. Tuwet Arab langan. Afsimame. Amesema manene ya mahana. Kamuanga leke po mahana. Kwa kuwa, wale askari wetu wako bando wa inje, ni walinsi ya nyumbani kwetu. Kola askari tuul jomiti min kori hivi kiribe chenga. Na kuna watu wengine waijui mahana ya kuka inje. Awami vige no kwe kimonge nge menti mi. Kuna watu wa siasa ngina nyobiri ya kwamba atigaiti yepu aruidio kutoka Somalia ini haibu kubwa mijongo mwa olele wana siasa olungu mambiu haibu netende tak mwanyane wakiruidio mkoto mwara kwa mwara kayu wakabuatu wa paka pinguni iskizi mwupaka maa paka kipsengwe isi mwundi wangi kanya wanajesi. No, we draw back at Takika Musa. Hale kule wanajeshi matoweke leleye, oma okwe. Otebi. Kwa hivyo, wale wako hunje sasa, naombea nyinyi mola, mukae na Mungu wei. Niso ajua kwa mbura Mungu wei. Na ulinde inji yetu, kwa tunajua nyinyi yuko pale. Kena gelomi uyono. Na tunakaa kwa salama. Kivu rengo mienu liyokia miji. Mugituyoje. Sisi tutakuja kwenda wapi? Mkotobali wewe nyoke menjanu. Mugibuata na walipu wa anyesi waki urono wainwe. Nyoke leale. Walipu wa kipita ulimwengu. Heye. Mugibuata tutaenda wapi? Heye kisipu wanyoke menjanu. Tutu sisi yote magiru wanyoke menjitapo tole. Situ nakibia ile. Anu walwago nyotapo. Tuta ingia paya nyumba. Kwa hivyo, withdraw kuna maana yake, withdraw and then upanga tena adhabu uendelee. Abana withdraw upende kabisa nyumbani. Wale watimaje inyo lagi uweke, matinyo lagi nyo iwenda wana gare. Sina mingi kwa kusema hapo. Oh, mwaje mga, mimi niliingia jeshi wakati ya shifta. Kichukie jo nikimi shifta. Na nutulitumiza pila kuwithdraw. Kwa hivyo kwa shifta heko kama we. Na hivyo. Na jipta aliona tamtamoku. Awakisha ita jipta aliona mingi. Paka tulisinda. Nataka hata wale wanaomba kiti. Kwa loko awakikisi indana jono so mingi. Tulisinda kwa sababu ya kwenyuma maji. Awakasinda kikisi indana mungi kia tena juti. Alamu mjua maji ni kitu cha maana. Aso wana yu. Rongose yote ambaye kwenye mbani. Mbuka maji ni kitu cha maana. Kwa kasisi. Kwa hivyo. Kwa kiheri na jema.
Mwapisa wetu wa KDF. Kimo kwa kiamiachi. Mwendele na mutasinda. Ogote zeta agoba uleni. Osinda ngongi chono. Kwa hivyo sana sana. Mimi nilitoka huko, nilingia jeshini 1963. Aliajiriwa Gigisir in 1963. Na nilistahabu 1971. Ago nyo retire 1971. Na nikarudiswa tena kwa nikuwa na character. Ago gigiwe tamungi gara rapo yol. Nika ingia jesi tena nika kaa gawa barak. Kunyo kwewe kwa gawa barak ilugo miweri. Pani nikuwa niko huu. Paka chusi nika amishwa paka Mombasa. Oh ina kwewe kwa wale toko limo Mombasa. Pena kasi kupa na kupona. Eje wa kasi niki mea tokso bit. Kwa hivyo sanda. Sanda sana. Kongo yuwe baba nyu. Sanda sana. Kongo yuwe baba nyu. Mwa zanyu kwa niki. So hii meje nyo kulele kani yanu. Sawa. Po yanto na hongo po yin. Eshi. Kumi tena orati nwe. Kupo yanto ni kupo orenyo. Kule cheshi tuna njia mingi ama ukuna fikundi. Kau gigi mituan yang cita five kaya, aku cuma mahu lagi lagu kena ini boleh gigi bawa kau. Kau kira tahu banyak tahu. Boleh musa, nimsa bawa five kaya. So, kita ikut West time, Owen Korir. Mama kata saya, mama kau percaya enggak mama kau gaji Owen Korir. Oh sisa, tuai sisa, Reverend, askari Owen Sangu, apa kwa marehemu? Tumekucha kusema pole. Kage buwange le pole sana. Kage buwane. Kisindiki sana Sergeant Kibet. Kage wamekucha kusindikisa Sergeant Kibet. Amongo kicha meinenda. Kwa mana walimbenda yeye. Aoki ibu urene legi ya inga asit. Kutkoi Kibet sabenyi. Alika kasini mbaka akapoteza maisha yake. Amuna atango kasit. Kwa vile hiyo ne kazi. Inge mwa ebiga lagisa macha mangala alguti to amacho na.